How are you? What are you doing? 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 Hey, 大家好. Ah, la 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 la. La la la. How are you? Como ça va? Ayo, ça va? Zombie squeezy, pictures, piguagi. Ni hao ma. Ah, natoka, apa, natoka. Eh, tunangia hapa moja, unafata jia nini. Zombie squeezy pictures big wagi. Hey, how? Got a zetu na upande tu huku. Sababu njia yetu ni kule. Keep right.
I took alongside in any pedestrian and pedestrians road. A lot any zebra seek up if you can do this. Zombie squeezy picture speed go again. Ah, Yodima. Ayo savam. Yeah, mwendo kasi ile. I mean ile tramplay, yeah. Ina to tramplay ata nini? I don't know. Let's go with this one. Yeah, I think a light rail or something like that. Wewe si Mama Samia anaenda mbele? Enda bana. Watoto wa Mama Samia. Ginda. Zombie squeezy pictures pigwagi. Inaitwa light Layla. Inaitwa light Layla. Cycling is good, yeah. Majungwe attacks. Zombie squeezy pictures pigwagi. Ginda. Inge, Joe, hataikuonekana kwenye video. Tatizo wezi anamind vitu vidogo vidogo sana. Yaani hataki mtu awe nyuma yake. Yaani hataki mtu awe nyuma yake. Ndio shida. Maona. Akati vitu vingine vya kuelewana tu. Ukae nyuma yangu lakini keep distance, au sio? Easy peasy lemon squeezy. Nginda. Zombie squeezy pictures big. Ya kwanza niliteseka kichizi, nani hizi viti sikuvipandisha juu. Kiti sikukipandisha juu, na niliendesha baiskeli kutoka mjini mpaka hapa hivi. It was very, yeah, I mean lazima center bolt nini iteseke. Mateso. We're going to take the right turn. Yeah, Shimao Dada Taora.
shida yake ni moja nyingine kwamba vinagia yake moja tu. Hata kama muda ambao unataka kunini unataka kugain speed. Ongeza speed ya miguu tu, sio speed ya sio nguvu. Ukiona gia, ikiwa gia unaweza kuongeza nini? Unaongeza nguvu. Unaongeza nguvu. Yeah, hapa sasa hivi unaongeza speed ya miguu. Ni hao ma. Ah, tue, wakan. Don't be squeezy, precious people. Akaambia olden days are golden bwana. Watoto mnakodi basketi mwanangu na unaficha yako mwanangu ni ya 100 unanua yote ya 80. Achana na acha. Ah kwa wake. Hiyo uwezi kufanya hiyo biashara kwa mama. Aya, anakambia kimefeli hapa. Kwanza nahisi nilikuwa nahisi kama nini najua. They have psychology kwamba oa lazima baada. Sasa kiasi kwamba ukisharudi pale, akisha kuangalia si kwa sababu lazima kuna ka sense fulani vile. Kuna ka sense fulani vile unaanza kujinini tayari hapa. Ah kudadeki hapa nitakamatwa hapo, umeona? Atakwambia okay twende turudi dukani tukaulize. Usiombe. Ukiwa mlishi sana utaenda lakini. Ah, kudadeki. Kwenda video show na kundi basket. Na Lambo, komando kipenzi. Ila Vietnam, kuna vita za Vietnam ambayo kwa ujia hata vita imeanzia. Imeanzia wapi? Watu wanapigiana. Ah, kudadeki. I need to go back and search those Vietnamese movies. Vile vijana vina watoto muondoke. Vina za wakubwa. Movies za wakubwa zinakuja. Ah kudadeki. Yeah, we keep on right. Right. Tutakatisha hapa tuingie Shimao Avenue. Shimao Data. Zombie squeezy pictures pigwagi. Shimao Avenue, Harbin City Government. Hapa patupapatu bwana, kumbe nani city center ni nani? Ni Nangang bwana. City center ni Nangang, Nangang kule. Nangang sio nini, sio Dauli. Kamuliza mtu wa, kwani city center hapa ni wapi? Ambia city center. Kuna nini? Kwa sababu ameacha nafasi ya ile rajule. Anga pole nyuma ya gari, ushakuwa gari mwanangu. Mshale watu tunaenda upande wa kushoto huko pale hivi tutapata light rail kule. Kama tutakuwa tunaenda Shimao Avenue. Nahitaji kukatisha hapa tuingie na hiyo light rail kule. Okay, let's go. Katisha. Yeah. Zombie squeezy pictures pigwa again. It's not true, Shimao. Yeah. Shimao Data. Shimao dadavua. Endelea. Na kwa wake ajinga. Hiyo ni planning ya miaka karibia, yani bro kufanya hizi biashara hizi inatakiwa keep your left. Yeah.
Ginjang, ginjang, ginjang. Ah, sikia bana papatu, nimetoka town eh. Nikaangalia pale, daraja sijui liko highway lile. Eh, daraja liko highway. Pale nini, pale ile kona ile. Ah, nikaenda nikamkamata askari mmoja, nikamuuliza, naruhusiwa kupanda pale darajani? Kumbe actually ilikuwa sio silusi, jamaa tuliamua kufanya nini? Kazi ya rais kwake. Akasema hapana, inaruhusiwa. Ah, pale juu baiskeli aziruhusiwa, vitu tupande tuingie kulia kule tupate zile nani. Hiyo kwa sababu inafikia highway inaanza hiyo. Mimi tuchome hapa hivi. Eh, hapa tupate zile nani. Sasa kule pige ile ile pikipiki. Lakini hata bike pia. Ouch. Imekatika au imefanyaje? Hello. Wei, ni hao. Lai. Lai. Some disguise. Picture speaker. Ginjang. Hii itafunguliwa lini? Hapa lazima kutakuwa kuna movie hapa. Eh? Iko chini au ndio? Na hii itakuwa ni jengo lote. Ah. Commercial Shopping Plaza. Lazima litaanzia chini tu. Na hii ndio tulikuja hapa tukalikuta ile na jengo. Ni jengo hili hapa. Yote haya hapa A B C D E. Aha. Wao walikuwa uone tu. Kumbuka sana yote alikuwa yamefungwa tani. Unajua mpaka pale huko kumefungwa, tukaingia kwenye ile metro ile pale chini. Pionya tu. Watu makasiriko tayari yameshaingia. 2025 sio kama 250 zimebaki. February hiyo. Bado tupo. Ah. Mwezi wa pili kama tukienda nini? Kiza. Lakini nahisi itakuwa na last kama mwezi mzima nahisi. So I think as I'm part tutakuwa tumerudi tuka shuhudia. Au hiyo dima. Oya, tunaingia zetu tu nani main lord kule. Japokuwa wana insist no cycle. Na hapa kuna motorcycles. No motorcycle. Kwenye load. Huko kazi yako ni kuangalia mbele tu. Nyuma kutajitegemea kwenyewe. Ginjang.
Are you well, guys? No cycling. Ignorance of the law is applicable. Ignorance of the law. Ignorance of law is not what? It's not an excuse. Mafia kuna jambo moja nikamwambiaga hiyo issue. Hiyo kitu. Sasa shida gari litaacha mbali kichizi na kituo cha nani cha mwendo. Umesikia? Gari litaacha kituo cha pale 127 na hisi ndio inatoka kituoni kabisa. Gari litaacha nje pale, sasa pale nje. Unakutembea mwendo hivi. Labda hapo katikati atatumia kujifunza.
Halt! No, you can go on, go on. I remember the Dongxi. Oh my god. Unaanza hapa, unaanza kila siku nikitoka town hivi. Nakutana nao wanatoka town huko na vibegi vyao mgongoni. Hawaja kuvua da. Sasa tujaenda kulala yani. Beach nimeona beach iko wapi, iko mbele pale nadhani. Baada ya nani, baada ya Yeye mwanangu nimeleta. Wale jamaa wana matenti mwanangu. Akina nani? Ah wala nini kule. Yeye wanaanza katuka matenti kadhaa. Baube, nangaika eh? Let's go. Atakulia. Ha ha ha, I thank you.
Father. Father. Washikaji atakumbuka kituo. Atakumbuka kituo. Nani? Ah. Kazao kuna bango anajua kiliona tu atashika hapo. Bango? Oh, gani atakwambia Taiyang dao. Taiyang Taiyang dao. Dao. Ah, yuko tamenda tao. Alibaba hadi kwenye movie. Alibaba movie zote zinaanza na Alibaba Group. Ah, kubaba. Taiyang Dao. Chamian, Chamian in the front. There. Why between my... The three musketeers. Dui, dimbili. Dui, like, yes, dui, dimbili. Nasikia?
Kuna njia ya kukatisha chini hapa hivi. Shwa. Ah. Lakini wale wameshuka kule mbele. Kwa hata naenda kule mbele. Bobby. Bobby. Indo museum leo wanakuambia hiyo. Jengo kubwa ile. Eh. Yeah. Of science and technology. Sa science haisha technology. Siai kwenda. Taka niende. Lazima ni technology. Wala shikaji hajapotea kweli? Watakaja kwa sababu takia tuingia na tukate kona turudi hivi. Let's go. What? Aha. Na sasa kama hajapotea kweli. Eh? Asa hapa si ndo kituo chenyewe? Hicho ndo kituo. Watakwali enda overpass pale.
Kama alenda overpass wamefaulu. Kama akwenda overpass wamefeli. Hapa tunapata ile kule nyumba. Eh. Ah. Wacha hata sisi tungeweza kufanya hivyo. Tunaweza tukaziacha baiskeli kwa sababu anajua kutoka kuna kituo cha nani? Kuna kituo cha sababu kuna fikiri itakuwa ni njia ndefu sana hivi. Ya mpaka tushuke kule chini afu je tupandishe turudi nyuma. Ah. Ai kwanza. Baba ameza, ame akiniambia kitu akisema mabweza mimi nitafanyaje sasa? Eti. Kitu akishasema mabweza. Jana nimejikausha kausha. Lakini sitafanyaje sasa? Ikabidi nitoe mwongozo. Mtu kaisha kwenda Beijing kwa sababu Baobe. Dimbili. Noma sana. Akipendacho binti. Akipendacho nguvu ya mwanamke katika jamii? Ndio hiyo. Sio kwamba tu ni chombo cha starehe. Hayo ni nguvu ya mwanamke. Nguvu. Mwanamke anaambiwaga hapana. Hiyo nguvu unaitolea wapi kwanza? Unamwambia mwanamke hapana. Unaitolea wapi? Eh? Unaanzaje? Nakwambia hamna bwana. Ah. Wewe una mzee wangu mmoja. Okay. Akimpiga kizinga. Atalamika. Hapa ndio muamala unatoka. Waza kwambia, "Eh, atakula lamika nini babu? Sikia tu moja kwa moja." Eh? Mwanamke akataliwi bwana wewe. Naanzaje? Dream of winter love among Asia. Ndio ameanza kupromote sasa hivi kitu cha mkani mzo wapi? Akudadeki. Babu. Very serious. Aja tuko on the long side. We are keeping left. We are in Tanzania. We are Tanzanians, of course. Tutabishana tu. Eh? Tutabishana kila kitu. Of course, we like to break the rules. Of course, we will argue for everything. We argue with no reason. Of course, tutatafuta reason tu ya kupati. Tarehe 25. Ah, tarehe 25 kweli? Tarehe 25. Papato nilitaka kwanza kufikiria assignment tena hapo. Don't you can do it? Eh, sisi. Sijui ni 20 huko. Ah. 15. Maneno yenyewe sio less than 500, kwa hiyo na maneno 600 fresh. Sasa nitakao andika nimejiachia. Ndio hiyo. Messi. That is a message yet on any. Ah, wow. Wedding. Nataka kuangalia ushiriki. Hapana, rasa. Ah, ni hao. Gongxi, congratulations. Baba, congratulations. For getting a certificate. Tuko hapa tunazunguka kuingia getini, nyie mko hapa. Inaita certificate ya nani? Certificate ya getini. Certificate ya kulalana. Aina nini? Ile si electric. Hivi.
Simu yako ile cha ah kuda deck. Kama simu ina charge. Ubebe nini? Sina hata shilingi hapa. Nikikosa tu network. Gete atakuwa pale kotini ndio. Labda tuzunguke hapa chini shwa. Na sasa yangu kwa upande wa kule sehemu ya kuweka baiskeli. Nini? Bolti? Bolti. Ah, afu zina, unajua kuna trip nani ya boti hapa katikati? Nanda ku... Nanda... Hazendi mba, kuna zile za leisure za kuzunguka tu song, nani ya song waliva. Sidhani kama kutakuwa kuna nini kuta... Kama kutakuwa kuna distant point kweli? Sina uhakika. Oh. Nani yangu, yo simu yangu iko na space kubwa. Dakika risali moja sasa hivi bado inarekodi. Ah. Dakika ifika huko naanza kufuta vitu sasa. Kwa jawa moja vile mjinga moja ndo nani ndo mtu wa photograph. Content creator. Mtu wa content. Ah, kumbe kutaka kuja kuvua naka see. Jamaa umekaa tu hapo na vizia na mama. Safi kabisa. Papatu. Guys, siku moja ndakuja nije niangalie huko niongee na wavuvi kidogo. Wanaonaje hali ya nini, hali ya ziwa? Wanamshukuru mama. Tunamshukuru mheshimiwa rais kwa kazi anayofanya. Sasa hivi wanapatikana kwa wingi. Wanapatikana kwa wingi sana. Mama Kizi mkazi. Oh. Bila atakuchosha joshua. Are you glad that you did it? Eti. Baskeli kuna unaendesha kone. Bana kulikuwa kuna baskeli yangu jamani hauma. Baskeli ya darasa. Unaikunja shwa. Baskeli mwanangu da. Hauma. Naikumbuka sana hama yangu. Najua nikirudi tu mtaa Temeke naikuta. Nikirudi Temeke tu naikuta. Ilikuwa mtaani pale, yani kuna mtu aliuza hapo iko pale pale. Aliyemo yuko mtaani hapo. Eh. Ndugu wangu. Najua baskeli imetoka wapi? Imetoka mbali sana ile, imezunguka ile. Imetoka Morogoro, ikatoka Morogoro, ikaenda Tanga, ikaenda Dar, ikarudi Morogoro. Fujo tu. Nilikuwa nasafiri kutoka Tanga naenda Morogoro na yukunja shwa ingiza kwenye boxi. Nikifika Morogoro pale sihitaji hata daladala kwenda Tegeta Nyuki. Naifungua tu naikunja shwa imesimama ndio. Ndio ndio raha basi kwa sababu ya kuile portable yani movable. Convenience, yeah. Polar Bear Park. Tafuta ama hapa mwanangu. Familia. Leo atende kwenye show ya nani ya Polar? Penguins. Ila nini penguins na nani na bears. Na hizo na bears pia mdu. Eh? Atuingie kwenye show leo. Eh, sipo kila siku. Wewe tu una hela zako. Si hela tu. So nyingi 190 tu. 190. Ah. Budget ya mwezi ushatu. 190. Tebutwe. Twema. Enda. Hasa hapo kuna mawili. Nyosha moja kwa moja pale shwa hivi. Au tutoke hivi afu tuingie hivi afu tutoke. Tunatoka tunaingia. How?
kuendesha baiskeli yangu. Nilikuwa satisfied. Naweza tukarudi nyumbani. Sasa tukaingilia geti kule mbele kule. Najua ambako watakuwa hao kule wananzengo. Taiyang. Pala bia ndo sijara nini. Nimeona gong yuan tu pale. Gong yuan, yuan ina kadude ndani, ina kabox. Magari nyuma. Gari gani hapo hapo sasa? Eh? Arao gari la kule juu kabisa. Ni mbele kabisa. Eh. Wale pale. Emsikia? Simu yako hapa, hebu angalia kwenye simu yako hapa nani? Angalia kama kutoka kuna kituo cha kunini pale. Kurudisha pale. Sasa tufanye hapo na fitazo kiasi kwenye. Na lipa hii. Kwenye lipa hii ule wenye. Amnon. Oh, yo demand, nimefunga dada. Wale kule nimeona. Map. I want to return. Return position. Mabati atatufili mbao. Eh? Ara anaambia hatuna nini ana. Ah. Kipo kule nice. Kipo. Ngali. Rajang Museum of Science and Technology. Pale mbele kwa sababu kule juu kuna nani kuna nini kuna subway iko kule juu umeona kwenye kila kituo cha subway nje waga kuna nani waga kuna sehemu ya kupaki
Otherwise, tukishinda hiyo manake, sasa tukaiacha, tukaziacha nje kwa gharama ya nini, kwa gharama ya yuani 15 mpaka 20 ili waje wazibebe wenyewe. Atende, tutaangalia kwa kusu, kuna sabu hii pale? Pana sabu hii, sasa dai nilikuwa najaribu kwa, yeah, let's go. Bienvenido a Sony Island. Hii hapo hiyo. Science and technology. Ameni njia laisi ilikuwa yuani 4 kutoka chuo Shimao chukua subway na kushusha pale nje. Subway sikuwa hatu kuenda auto jaga wate siku zile. Na kushusha nje pale. Nende bande tembea na huko. So
走吧。 Hiyo kazi ya weza yo babei. Babei anakwambia bwana. Nimekonekana mweusi. Nimeteseka sana na rangi nyeusi. Shika. Shika basi. Please. Alikia safari. Safari gani tena? Bona, kugongana. Na rekodi. Kumbe mlikuwa mjajua. The drill was to record you. Vijana wanafurahia mchezo huko. Last one anajua kuendesha wa ruzingua. Kuendesha wa unaweza kuendesha cha ujinga. Sinaendesha babu. Iyo totoni nangambia ukianguka tu na baisikeli ushajua kuendesha. Yeah. Oi, hapa vipi? Katisha tu. Jamaa wewe. Afadhali kituo cha nani kipo pale. Acha ujinga. Hebu kwenda zako.
kwenda zako huko. Atuchocha tu. Unatuchocha hapa. Oka, pale hako na mtu wale. Sasa kimbiza uwezi kimbiza. Takia tu hawa ipa wakati na... mbaka niwezi sasa. Wangana mapacha. Hey, ni hao. Hello. How are you? Ah, pongo kabata yote ile mdogo mdogo. Afikia hapo. Wachunga eh. Chimanya senge tu. Jaribu kwa nini? Jaribu kuongeesha. Let's sponsor ziko to zero.